Hivyo ya lady. Mbona inaita mazoea makubwa sana? Naona mazoea shazidi Sio? Mimi kila siku nakukataza kuvaa nguo zangu. Hutaki kusikia. Sasa leo nataka nikuvue kabisa, ukae wazi. Sikia. Achana vitu vyangu. Sitaki uguse nguo zangu. Vaa za kwako, nivae za kwangu. Sawa? Halafu mbona nataka kuniumiza sana kichwa? Kila siku nakukataza lakini usikie. Halafu wewe, yani sikupendi. Yaani sijui nikwambieje. Yaani katika hii nyumba. Yaani wewe tu ndio sikupendi. Japo na yule simpendi kidogo, lakini wewe yaani sikuhitaji hata ndani. Achana vitu vyangu. Unakoelekea nitakupiga mabanzi. Nakusikiliza. Atanasi. Unajua mimi kuna kitu ambacho sikielewi kuhusu wewe na Yaredi. Na hicho kitu kimekuwa kikiniumiza sana akili yangu. Hivi ni kwa nini huwa unapenda kumtolea maneno makali mdogo wako? Shida iko wapi kati yako wewe na Yaredi? Yaani shida ya Yaredi ni kwamba hasikii. Kila nikimkataza kutumia vitu vyangu, lakini huwa hasikii. Hicho tu ndio kinasababisha mimi nisimpende. Ni kwa nini unamkataza? Ina maana ufahamu kwamba Yaredi ni mdogo wako? Mimi sina mdogo wa vile. Nikwambie tu ukweli. Mimi sina mdogo wa vile. Atanasi, acha nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Sisi tutabaki kuwa ni ndugu tu. Haijalishi kwamba baba yetu ni mmoja, mama tofauti. Lakini sisi tutabaki kuwa ndugu tu. Yaani Yaredi hata aende wapi, atabaki kuwa mdogo wako tu. Kwa sababu tayari yuko baba anayetufanya sisi kuwa damu moja. Hivyo upaswi kumchukia mdogo wako.
Afadhali hata nimekuona. Mambo? Poa, mambo. Eti nikuulize kitu. Umemwona Jay? Hapana, mimi nilizani utaniambia umemwona. Mimi mwenyewe na kama siku 2 sijamuona. Tena afadhali nimekuona. Naomba ukimwona Jay umfikishie taarifa zangu. Mwambie kwamba Jay nampenda sana. Sasa wewe naye Tina, wewe utampendaje mtu ambaye hakupendi? Kwa unapoteza muda kwa vitu ambavyo kabisa vinaonekana. Kwani usije kwangu mimi padezee wa kijiji, ukaenjoy, ukanywa maziwa teke teke. Kwa unahangaika? Tina, usisubirie ndege kwenye stand ya mkoa. Sawa? Kaa utulie na mimi. Uenjoy man. Wewe na Jay si marafiki? Kusema nampenda Jay wewe tena unitake mimi? Hata nilikuwa nakutania, nilikuwa natikisa mwamba nione je hapa kitu kiko imara. Okay basi sawa, ukimwona mfikishie taarifa zangu. Haina shida, nitamwambia. Yaani wengine wanapendwa, wanatamjua kabisa live. Yaani unakuta yaani mtu anapendwa kabisa, naambiwa mimi ndo nipeke taarifa. Alafu sisi tuko huko ni kitamba tupendwe. Tunanuka kama ile madudu ambayo kishika linanuka. Jamani, nyota. Yaredi? Naam kaka. Naam kaka. Yaredi mdogo wangu. Chukua hizi. Nimekupatia hizo nguo mdogo wangu kwa sababu moja. Yaredi, sitaki uguse nguo ya Atanasi. Sijui tuko sawa? Sawa kaka. Yaani nitakapokuona unagusa kitu cha Atanasi, tutagombana. Achana kabisa na vitu vya Atanasi. Na kama utakuwa una shida na kitu chochote, basi nifuate kakako niambie, nitakusaidia. Kama nina uwezo, nitakusaidia. Ila kama sina uwezo, basi nitakwambia. Sawa mdogo wangu? Sawa kaka. Haya. Kaka, samahani. Naomba nikuulize kitu. Niulize mdogo wangu. Hivi kaka Atanasi ni ndugu yetu kweli au ni rafiki yako tu? Atanasi ni ndugu yetu. Na sisi ni damu hii moja. Kitu ambacho kinatutofautisha sisi ni kwamba baba yetu ni mmoja ila mama mbalimbali. Lakini Atanasi ni ndugu yetu kabisa. Wala hana shida. Kikubwa mdogo wangu, naomba nisikilize maneno ambayo nimekwambia. Achana na vitu vya Atanasi. Sawa? Sawa kaka. Haya. Sana Atanasi. Asante Chandi. Kiufupi mwanangu, nachukia sana umaskini. Yeye natamani sana kuwa na maisha kama ya kwako. Nimiliki mjengo kama huu. I say natamani sana. Atanasi, maisha mazuri ni gharama sana. Na usione watu wanaishi kwenye maisha kama haya. Kuna changamoto nyingi sana wanapitia.
wewe ni ndugu yangu. Kuhusu nimepataje pesa, naishiji maisha haya, mimi nafikiri muda bado utayajua tu, kwa sababu umri wako bado ni kijana. Na hata wewe umenizidi sana mimi. Kama mimi niliweza kuishi maisha haya ambayo wewe unayaona, unayatamani, unatamani kuwa kama mimi, basi hata wewe utayapata. I say, hebu na mimi jaribu kunipa hata mwongozo, njia ya kupata pesa kama hizi unazomiliki wewe. Maana wewe ni kijana mdogo sana, nadhani mimi nakuzidi hata umri. Unaelewa? Sasa nashangaa unamiliki mali nyingi sana. Hebu jaribu kunipa njia na mimi. Sawa. Swala kutafutia njia ni rahisi sana. Lakini kikubwa unatakiwa uimarike. Maana yangu unatakiwa kuwa na msiri sana kwenye maisha yako. Kwenye kila jambo ambalo unalifanya. Hususan kwenye jambo la mafanikio Atanasi. Wengi wanaona watu jinsi wanavyoishi, hawajui shida ambazo wanazipata, na hasa wakiwa kwenye maisha mazuri. Wanaona tu wamepata kirahisi. Ila mimi nitakupa njia. Mimi nafikiri kwa sasa hivi sio muda sahihi wa kuweza kuelezana kila kitu. Kama utojali. Kesho Sunday njoo hapa nyumbani. Nafikiri nitakupa njia na nitakueleza kila kitu. Hata wewe utakuwa na maisha kama haya ambao mimi naishi. Hivi ni vitu vidogo tu. Yaani wewe unaiona nyumba na vitu zaidi ya hivi. Kikubwa kuwa na kaba, wewe ni mtoto wa kiume. Ili ufikie mafanikio. Sawa? Basi sawa Chande, mimi nitashukuru sana. Usishukuru kwa sasa. Shukuru baada ya kupata. Nitakupa njia. Mimi naomba nikuache kwa sababu una mambo ya kufanya. Sawa? Basi kwa mwana Chande. Zingatia muda. Naomba kesho Sunday uwe umefika. Sawa? Naam. Yaani uwezi amini. Yaani ule mpango umefeli. Na hata sifahamu kwamba tunaanzia wapi. Yaani hapa cha kufanya mimi ambacho nilikuwa nataka nikwambie, tutafute njia mbadala ya kuweza kufanikisha ule mpango ukae sawa. Unajua kule mimi ukiniambia hivyo kikweli yani akili yangu inachoka sana. Sasa hebu niambie, ni plani gani ambayo wewe umekuja nayo? Plani B yako ni nini? Hapa plani B sasa tabiri niachie mimi. Nikae kwanza nifikirie. Nataka kwanza nikae kichwa changu kitulie ili nitakapotoa mpango wa pili kitu kimenyooka. Manake plani lazima usinki, ufikirie. Usitaki kufanya kitu ovyo ovyo tu bila kufikiria, kitu kinafanyaje kinavurugika kama kilivyokuwa cha kwanza. Kwa niache kwanza nikakae nifikirie, nikae nitulie, alafu mimi nitakwambia. Sawa? Sawa. Kikubwa mimi ninachokijua mimi nakuamini sana kule. Na kama tumefeli katika hili, mimi naamini utakuja na mpango ambao ni mzuri zaidi ya huu hapa. Sikutegemea kabisa. Sikutegemea, yani sikutegemea katika maisha yangu. Mungu anapanga, sisi naye pia tuna kisu. Basi sawa. Mimi nakuamini sana kule. Na naamini katika hilo utakuja na plani ambayo ni nzuri. Kwa sababu huwezi amini. Yaani wewe ndio umeshika mpini, mimi nimeshika makali. Yaani huu mpango ukifeli tu, yaani mimi nimefeli mazima kabisa mwanangu. Yaani wakati nyinyi mnapanga, Mungu huko ameshika kisu. Kwa unakuta mambo yanaenda vice versa. Kaka, shida nini? Kitambaa changu kiko wapi?
kitambaa kasiti hapo shingoni. Una bahati. Yaani leo ningekuua. Kaka, kwani mimi nimekukosea nini? Mbona unanichukia kiasi hicho? Hata nasi mdogo wangu. Nini? Ndio unakulaje sasa hivi? Wewe unataka nileje? Kwa nini usile kistaarabu kama wenzao tunapokula? Kwa hiyo Aledi ndio anakula vizuri sio? Hapana, sijamaanisha kwamba Aledi ndio anakula vizuri, lakini ulaji wako sio mzuri mdogo wangu. Hebu kula vizuri bwana. Chukua chakula chenu hapo. Hata nasi. Kwa hata nasi. Kaka, mimi nilikwambia Atanasi ana tabia mbaya huyu. Inatosha mdogo wangu. Kula. Vipi? Safi vipi? Karibu sana ndugu yangu. Asante sana Chande. Kule nimegonga sana. Yaani nimegonga mno bila mafanikio. Yaani nimetumia akili tu ya kusema kwa Mungu anakupigia simu. Na ndio maana nimekuelekeza hapa. Kama nilivyokuambia na sehemu nyingi sana. Na hapa ni kwako? Hapa ni kwangu pia. Moja ya sehemu zangu na hii pia. Atanasi, mimi nilikwambia kwamba nina sehemu nyingi za kuishi na nyumba nyingi zaidi ya kule. Kuona hii ni ya kwako? Hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu pia. Na ndio maana nilikwambia uje huko. Lakini usijali kwenye hilo. Hata wewe unawezekana kupata vitu kama hivi. Aisee, hongera sana. Asante. Nafikiri nilikwambia uje kwa ajili ya kukupa ile siri. Na kila kitu utakijua. Pia usione watu wanapata mali sana. Kila mmoja ana siri yake kwenye maisha yake. Kama mimi nimemwaga sana damu za watu.
mpaka kupata hizi mali zote. Umeua? Ndio.